Bwana, karibu sana katika WhatsApp mwingine tena, na siku ya leo nimekuletea hizi hapa ni odds 5.31. Mechi za kimataifa zimekuwa na matokeo tofauti ambavyo vile tunavyohitaji, lakini hatuna budi kupambana kutafuta mafanikio zaidi katika mechi hizi za kimataifa. Na hapa utaweza kuona kuna mechi ya kwanza ni Portugal pamoja na Scotland, nimempa Portugal, lakini pia kuna Sweden na Estonia nimeomba over 1.5, lakini pia kuna Slovakia na Azerbaijan. Hii ni mechi ambayo ni ya over 1.5, lakini mimi kwa upande wangu huwa nawaamini Azerbaijan, lakini pia nawaamini Slovakia, na nikiamini kwamba basi wanaweza wakatoa boss team to score. Lakini pia kuna hii nyingine ya Switzerland pamoja na Spain, hii nimeomba Spain aweze kushinda. Kwa hiyo ukiangalia hapo jumla ni odds 5, na kwa wale watumiaji wanaotumia Bet Power utaweza kuona ni HXYTF0C. Hizi ni kodi ambazo unaweza ukazichukua, na kuna watu ambao wana comment kutuma kodi, kuomba kodi. Video ambayo naomba watu wananiliu kodi huwa nasema hii ina maana nimetoa hapo kodi. Kwa hiyo cha msingi ni kuchukua tu na kuweza kustake. Lakini hizi ni mechi za kimataifa, na kama unahitaji sasa lile grupu la kulipia, basi unaweza kunitafuta WhatsApp kupitia namba 0652862620. Ukinitafuta WhatsApp uwe tayari, kama uko tayari kulipia grupu la VIP ambayo kila siku ni odds 2 ambazo tuna toa kama utahitaji. Lakini pia kwa sasa nina grupu la free ambalo nimeliandaa katika upande wa WhatsApp, ila tu kwa wale wanaoingia, basi wanapofanya vizuri wasisite kunikumbuka ya. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo niliokuwa nayo. Subscribe, comment, like.